Kanisa la Bwana tujifunze kusamehe. Kuige guharira. Tujifunze kusamehe. Kuige guharira. Tujifunze kusamehe. Kukijo ni shambo likuru gose. Kwa kuwa ilo ni neno kuu. Ni shambo likuru. Nakacho kuomba. Nchona kusaba. Watoto wetu wasituzubaze. Abana bacu ni bacu samaze. Ikiwezekana tutawaacha watacheza na sisi tutakuwa tunasafiri katika ulimwengu wa kiroho. Bisho wote tunabareka kani tukende katika ulimwengu wa kiroho. Huko tukende mumubiri wa mwema. Kuna lile ambalo Bwana anakusudia leo. Ariyo ikintu Imana ikurondera kuyu munsi. Usikiache kikupite. Nukire kama kikurengane. Kitakapokuja ukichukue kabisa. Kichaweza ukitore ukifuate ndio kuri. Amen, amen. Amen. Wenye kujua siri ya mbinguni wamekwisha kujua. Abasi banga cyo mwishuru abasi. Wanaoelewa sauti ya Mungu tayari wameelewa. Abasi kuti Imana bamaze kutaka. Bwana yuko hapa. Imana iringa. Bwana yuko hapa. Imana iringa. Sema amene kubwa. Amen, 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 amen. Tena nakurudia Bwana yuko hapa. Kani nakusubiria mo Imana iringa. Thank you.
Bwana tengeneza mazingira. Tengeneza mioyo yetu ili mpanzi atakapokuja kupanda mbegu, mbegu hizo zipate kuota, kukomaa na kuzaa watoto. Asante Mungu kwa sababu unasikia na unatimiza yote. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Karibu mnenacho. Shamba la Mungu limeiva, litayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio kuya vuna mavuno ya Bwana Bwana Yesu Mungu wangu watu mbele na kwa
Najua kwa muda huu tunataka kusikia neno la Mungu. Imani yakoreshe bamwe ndazima tumvise. Mungu ameweza kutumia mmoja mmoja nafikiri mmeyasikia. Alipokakanya ndageda dihuta. Lakini kwa muda huu nitakwenda nikiharikisha. Aliko kulibaja baitegure kumvisha kwihoraho. Ila kwa wale ambao wameandaliwa kulisikia ili neno la Bwana. Ndazi wanaweza ku kumelewaneza. Na ninajua kwamba watatendewa vema. Ama uyu munsi tuzakufuatira kujambo jiwora. Basi siku ya leo tutakwenda kuzungumzia kwa neno hili la Mungu uko ndani ya chini. Kwa kunakufuatira kujali tangukanye. Kwa sababu mara nyingi tunapenda kuchukulia kwa zambi tofauti. Ariko uyu munsi tuzakufuatira kuvyerekeye gutanga imbabazi. Lakini leo tutazungumzia kuhusu kuomba rehema. Mbega mwalimu usikutaje balazi natoka kitu kikomee. Mlikuwa mnajua kwamba kuomba rehema ni kitu cha thamani katika maisha. Huko watu wengi baradirengako bakabiroza bashwani na wagenzi wao bakigira ndwasa imbabazi. Kwa maana watu wengi wanayapitia hata wakishona na marafiki zao wanayapitia wanayawacha hivyo hivyo. Kandi singomga uwagukoreye ikosa ariko kusaba ikigongo ni ngomba na umusali kigongo. Na sio lazima yule ambaye amekukosea yeye tu akuombe msamaha. Ariko na wewe unahitajika kumomba msamaha. Ariko ndazi benshi iyo tuvuzisha ngo uhoraho kutoba akoze bibabaza cyane. Na ninajua wengi tunapozungumza neno la Mungu kwa yale ambayo wameyatenda yanawafanya wanungunike zaidi. Kwani wakidodoma na tena wanamungunika zaidi. Aliko ni ngomba tujifunge kukotide kwa. Lakini ni vema tuyazungumze. Ni ngomba tujilambie kukomogemo mwakira kakiza. Ni vema tuyawambie ili muweze kuendelea kupokea wokovu. Amen. Amen. Bega mnalala? Je, mnamungunika? Bega tutangule kusoma kitabu cha Timotheo wa kabili. Acha basi tuanze tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili. Kwa ndo fisumanya moto chane. Maana tuna muda mdogo sana. Aliko tunaukoresha nuko imana ibitongo yemo. Lakini tutamtumia kama vile Mungu atakavyotujalia. Nagombako abafisi vitabu by'Icyongereza nabo bushora kudusomera kugira ngo abatumve igiswahili cyangwa ikirundi. Bagumve ijambo imana yateguye. Ningependelea na wale ambao wana vitabu vya Kiingereza waweze kutusomea, kwa kuwa wale ambao wasikike rundi wa Kiswahili nao waweze kuelewa haya maneno ambayo tunataka kuzungumza. Tuleka tusome kitabu cha Timotheo wa kabili. Acha twende kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Kane pale kwenye sura ya 4. Duhere ku mlongo wa mbele duhereze kwa katatso. Tutaanza kwenye mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Ndasaba nufisi kirundi kuyo tufate sipase rudi kwa nufisi kirundi. Ningependelea na yule anayekuwa na kitabu cha kirundi atusaidie. Kugira ngo twese tutahure. Ili sote tuweze kuelewa. Huko ili shambi mane aneguriye kukamakana. Neno hili ambalo Mungu ameweza kuniandalia. Nishambo jisa kumisima kawe. Ni neno nzuri kwa maisha yako. Kani nizo ufasha kumuse. Tena nitafikisha idea kuhusu huduma ya Mungu. Bekansabe pastele atusomele mkiswahili. Acha niombe mchungaji atusomee kwa Kiswahili. Aliko ndasaba ufisi Icyongereza nawe acha asoma. Na nitaomba yule ambaye ana Kiingereza na yeye asome. Atite kumuye tunashora kusomi kitabu kimwe aliko ili kusomira. Arata kutufacha kuchongera kitu. Ndio tunaweza kusoma hicho kitabu kimoja. Ni kabiri ku kwe Timotheo wa kabiri kane kumurongo kuhera kumurongo wa mbere. Ni Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 3. Nikasome dawa na pastori Nyele. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Atakayewa hukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kabili
lihubiri neno uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Gatatu, maana utakuja wakati watakapoya kataa mafundisho yenye uzima. Amen? Amen. Ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana litubwiye neno la Mungu linasema ati nakurungitse uvuge ijambo, eti ninakuagiza unene neno, nakurungitse ubabwire, ninakuagiza uende uambie abakozi b'Imana babarungitse bababwire, watumishi wa Mungu wanatumwa ili waambie mumanyu kwiye kwa wakati na ufaa, mumanyu dakwiye na wakati sio ufaa. Basi ashora kuambia majambo na jua wanaweza kuambia akawaza na yakawaza, mumanyu dakwiye, lakini ndio muda ambao unafaa. Aliko imani kupia uvuke babwire, lakini Mungu anamwambia waambie wasikie kugira ngo ba umusi wibo wogucigurwanza batoda byumvise ine siku ya hukumu wao wamekuwa wameyasikia. Mureke kubabwira, usiache kuambia babwire muumve, waambie wasikie babu yo musi wogucigurwanza, na baadaye siku hiyo ya hukumu usogere babumvise, ikifika nibazo kwango nibabumvise hawatasema kwamba wakusikia. Siko naonyesha kwa Imana yavuze sivile jinsi neno Mungu limesema, shenge siko yavuze kanisa sivile neno Mungu linasema. Naona bakozi ni Imana nyuma. Sasa hao watumishi wa Mungu ambao wako baungitswe na Imana wametumwa na Mungu kugira ngoma wabwirisha ngo juu hiyo waambie neno la Mungu kugira ngoma nama mjumve ili na nyinyi mpate kumsikia. Kisha muingizo munimuzo kuitwa azumuzi wielezo ile siku ya mwisho ukuchiguranza ya hukumu ni kwa tumvise, msisemwe kwamba tukuweza kusikia. Nasho madara yenga na mimi nasimama hapa kugira ngoma wabwirisha ngo ili nizuambie neno Imana ya kutenda babwire ambalo Bwana ameniandalia ili niwaambie. Nikuso ukijire kwa mvimu ni majumbe. Na usiseme kwamba ukuweza kulisema. Imani waheza kile chana. Amen. Imani waheza kile chana. Amen. Ama reka tunani maji ndugu somi litaro. Basi acha tuendelee na kusoma vile vile. Ujira tukiendo mwanya ndugu haye mtoshe je? Ili tuweze enda vizuri na muda wetu. Aliko nitwa tenda mwihangane. Lakini tukikawia basi vumilie. Naje naweza kuwa sabe kigogo kuko zipande mazoa. Na mimi basi nitakuja kuwaombeni msamaha. Ama reka reka tusome kitabu cha Mathayo. Tende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 6:14. Mathayo 6:14. Mathayo 6:14 tuhere ku murongo wa 14. Mathayo 6:14. Murongo umwe tukaje ku 15. Ni mstari mmoja tu. Nasaba abazi Kiingereza nabo bitegure rero. Na wale wamekuwa na Kiingereza basi kujiandae. Kugira ngo twese tutahure ili sote tuweze kuelewa. Mathayo 6:14. Mathayo 6 kumurongo wa 10:14 kugeza ku 15. Mstari wa 14-15. Nivyerekeye ili jambo livuka kuvyerekeye imbabazi. Neno ili linahusika na msamaha. Ili jambo jerekeye gutanga imbabazi. Ili neno linahusika na kuomba msamaha. Kuko unatanzi mbawazi uora unazogusu. Usiko patia mwenzako msamaha, Mungu hawezi kumpatia mbawazi. Beda maribuizi. Mkwame ya jua. Reka tuhanda ni kusome kumbibivuka. Acha tuendele kusoma. Kwa maana mkiwasamehe. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Amen. Rekana uhuda kutusomere. Mwingine atusomere Kiingereza. Narutse narutse. Kiingereza. Nacho kile tufisi. If you forgive those who sin against you, your heavenly Father will forgive you. 15. But if you refuse to forgive others, your Father will not forgive your sins. Amen. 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 Unahitajika kusamehe mwenzako kwa yeyote yale ambaye amekutendea. Umuhalire uko biri kose ndari cha na gukore gikomere muhalire. Umsamehe iwezekanavyo haijalishi uzito wa dhambi ama kosa amekutendea. Muhalire. Msamehe. Kugira ngo Imana yuhoraho, Imana iguhalire nawe. Ile Mungu naye apate kukusamehe. Imani horaho iguhalire nawe makosa yako. Ile Mungu wetu naye apate kukusamehe makosa yako. Amen. Amen. Reka tumandane kandi, reka tusome Matayo gatanda duhere ku murongo wa 12. Sendele tena. Duhere ku murongo wa 12. Uyo ni Matayo 6. Ukianza kwenye mstari wa 12. Reka nasome. Utusamehe madeni yetu. Utusamehe madeni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Murazi kuhirizi shengesho mkome. Mnajua kwamba haya ni maombi ni nguvu. Mnuzi kwa matulisenga. Mnajua kwamba kila siku tunaomba maombi hayo. Kwa matulisengi ni mbiose. Tunabake tukiomba kila wakati. Aliko ni tulikeza mwuko ni mtukie. Lakini atuyatende jisi Biblia na mtuambia. Umara kukia ngo. Mwaya mwagu haya. Mwabata kuchungwa tata mkirikosa jinimi. Asema. Wadi munu muhaira mwabata kukore ikosa jinimi. Asema mtu ambaye unaweza kumsamehe ni yule ambaye kufanyia kosa kubwa. Mbega ni tulifuka. Hatuyasema. Mwayamba machekosi kwa sidi kwa kwa muhaira. Asema amenifanyia usuni mingi siwezi kumsamehe. Noni sengesho singiri kwa matu sengiri ya vyomote. Sasa haya maombi sindo yale tunaomba siku zote. Mwana kumea liki tulisuni ama nutagumbi vyo tusenga. Kwa nini tunayarudilia tusipoelewa yale ambayo tunaomba. Mbega tulifuka tutatauri ya hivyo. Tunaosema yale ambayo tufahamu. Shenge nungi imana tulagumbi. Kanisa la Bwana tunasikia. Tuame kuhalira abagenzi bacu. Tubaki tukisamehe marafiki zetu. Kugira ngo Imana na hizo duhalire. Ile Mungu wetu naye atusamehe. Kugira ngo Imana ilimuzi tuzokwara iduhalire. Ile siku tutakorofishana na Mungu atusamehe. Uko namu ibibili tukira ngo. Kwa maana Biblia inasema. Biblia tukira ngo. Biblia inasema. Na wili kwa tajichumu yeko. Na hakuna mtu ambaye anaweza fika jioni bila kufanya zambi. Na wili kwa atajichumu yeko. Hakuna anaweza kushinda mchana kutwa bila. Na mwema na kujichumu na kuzoligenza kote. Sasa ukitenda zambi yatakuwaje. Uto usalima nikigongo. Tutamuomba Mungu msamaha. Meki zogo halina na udahari ya mgenza. Sasa Mungu atakusamehe na uwa usamehe mara. Awalera muhafateneza. Hapo ni vema mpashikia. Tuzogo halina na udahari ya mgenza. Mungu anaweza kusamehe na uwa usamehe wengine. Leka na wani wa angalimwe. Acha ni wapeni siri moja. Nuba na wanuma dakini wana zao. Kama unaona watu waponi zambi zao. Benshi ni laharira. Wengi ni wale ambao awasamehe. Benshi ni laharira. Wengi ni wale ambao awasamehe. Bali nitakumutima gusa. Wanendelea kuweka kwenye moyo. Bali nitakumutima gusa. Wanaweka kwenye moyo. Likuza kumutima gusa. Yanajaa, yanajaa ndani. Aliko akizewa mafako ni imwara. Na sasa wanaposhikwa na magonjwa. Wasaba kusengegwa. Wanaomba waombewe. Mbega shengero jimane ni wasaba kusengegwa. Abaombaki babaombewe. Na wabaza ni wasaba kusengegwa. Ni swali bale watu waombaki ni waombewe. Nona mkusengegwa wabaza kukoliki. Sasa mbele ya kuombewa unaanza kufanya nini? Abaza kuitunga nyumukingo kiwe. Je, unaanza kutengeneza maisha yako. Abaza kuitunga nyumukingo kiwe.
Zero na tengeneza kwa yale yote ambayo umeyafanya yasiyofaa. Nondeka, nondeka kwa nilita kwa mtima. Sasa ukiaweka kwenye moyo. Imani na moyo kutamu haye. Mungu atakusamehe na wewe akusamehe. Ningongo haye ama ichokile jile udo sare kigongwe. Imani ku haye inzira yawe ije mukugororo. Ni vema usamehe itakapofika wakati huo ukiomba Mungu msamaha naye akusamehe ili njia yako ipate kuwa vizuri. Shenge rojima na kuiga kuharira. Kanisa la Bwana tujifunze kusamehe. Kuiga kuharira. Tujifunze kusamehe. Kuiga kuharira. Tujifunze kusamehe. Kukijo ni shambo likuru gose. Kwa kuwa ilo ni neno kubwa. Ni shambo lituchinzira. Ni neno ambalo linatupasulia njia. Ati mwame mwite kuhili hefdose. Eti mbaki mkijandaa siku zote. Mwame mwite kuhili hefdose. Mbaki mkijandaa siku zote. Musabi ligongi maano uyuorawo. Ukiomba Mungu msamaha. Kugira ngo yachibare kurire iba iboze na maraso yae. Ili aweze kuatakasa kwa damu yake. Nuru tahari ya mugenzawe. Sasa kama usame mwenzako. Ukaisabi imani kigongwe. Na au kumomba Mungu msamaha. Beki zogo harira. Je, Mungu atakusamehe? Shengero beki zogo harira. Je, Mungu atakusamehe? Mungu tavuka beki zogo harira. Hapa. Ega mutajishwe zimela kwa mwae Mungu. Eh, kama mjibu basi tajoka mko nasikia. Kuiga kuharira rero tujifunze kusamehe. Kuiga kuharira kukora ikintu cyiza mu bugingo. Tujifunze kusamehe kwa sababu ni kitu kizuri katika. Abantu benshi baraza gusenge. Watu wengi wanakuja kuombewa. Abakozi b'Imana bakarandika kwirikanze. Watumishi wa Mungu wanaonyoshe mkono. Abakira bagakira. Wakupona wanapona. Abadakira bakaguma ngaho nyene. Na wenyewe waponi wanabaki hapo. Ariko ni wabenyi banga juu horaho. Lakini hawajui siri ya Mungu. Ni wabenyi banga juu horaho. Hawajui siri ya Mungu. Ndio baba gahari imani zo baharia. Ni kwa sababu kama wakusamehe Mungu akuweza. Ndio ukitunganishe ukira mtu. Sasa kama ukutengeneza yatakuwaje? Nacho kituma benshi bakufia kwa migwara. Ndio sababu wengi wanafia kwa Mungu. Kazi kuharira kwa sababu hawajui kusamehe. Kwa kazi kwi anabikuri kwa sababu hawajui kutubu kwa kweli. Shengero kuige kuharira. Kanisa tujifunze kusamehe. Leka tuana nini chako juu horao. Tuendelee. Nagoma na wapira ko. Ninahitaji kuambia hivi. Ijambo ni kuharira. Ili neno la msamaha. Ijambo ni rukundo. Neno la upendo. Na ndio bidenda tekirani. Aya mawili yanaenda pamoja. Ijambo ndio harira, neno la kusamehe. Ni ijambo jirukundo, na neno la upendo. Bidenda bibangani. Aya maneno yanaenda sababu. Leka tuje tulale. Acha basi tuyatazame. Leka tulale mu kitabu cha Petro wa mbele. Zinasoma kwenye Petro wa kwanza. Petro wa mbere. Petro wa kwanza. Kane duwe kumurongo. Kumurongo umunani. Sura ya nne mstari wa nane. Petro wa kwanza sura ya nne mstari wa nane. Tugeza kuri chumi. Hadi kumi. Kada mwe pastori na wafashe kusoma wangu. Acha basi mchungaji na yeye anisaidie hapa kusoma. Ndamkunda kwa kutuma na mada mshira kwa hali yake. Sawa sawa asante sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen amen. Tunakwenda kusoma waraka wa kwanza wa Petro. Kwenye sura ya 4 mstari wa 8 hadi kufika mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunungunikiana, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu wetu. Amen. Amen. Reka uwe uchongeza na watusomee. Wakiingereza na yatusomee. Nakomba kwa wote watahura ndio twaitwa hivi.
Na itaji sote tuelewe yale ambayo tuko naenda kufundisha. 1 Peter 4 chapter 8 through 11. Most important of all, continue to show deep love for each other. For love covers a multitude of sin. Cheerfully share your home with those who need a meal or place to stay. God has given each of you a gift from His great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. Do you have the gift of speaking? Then speak through God Himself or speaking through you. You have the gift of helping others? Do it with all the strength and energy that God supplies. Then everything you do, bring glory to God through Jesus Christ. All glory and power to Him forever and ever. Amen. Amen. Nazi kwa tumvise. Najua kwamba tumeyasikia. Urukundo nago. Upendo nao. Gukunda mugenzawe. Upenda. Gukunda mwasi wawe. Upenda adui wako. Bifuka imali yose uvise. Hayo yanafunika dhambi zote ama makosa yote ambayo ulikuwa nayo. Murabyumva? Munayasikia. Gukunda urukundo. Upendo. Urukundo tuna upendo kwa kile bageza chumuzu zacu tupokee ndugu zetu katika nyumba zetu tumakira ku rukundo tupokee katika upendo hata ujaja bila unafiki nibuka tuli muri Tanzania nakumbuka tulipokuwa huko Tanzania huko nionaonye ibintu byinshi cyane ni huko ambapo nimeona mambo mengi sana muri Kongo huko Kongo twasangira turaba turi miryango ishaka kuri 5 ugasanga bazanyinya tubiriye tulikuwa tukichangia tukifika familia hata 5 wote wanaleta chakula kwa pamoja tunachangia basi surukundo ruhanitsi wako na upendo wa ajabu ngeza muri Tanzania lakini nilipofika huko Tanzania sasa nabo nilindo dinishi asha biteko niliona mambo ambayo yanatisha Nuzi kwa kwa pote tukubisoya nilinde. Aujo kama tulipokea masoja na mingine huko. Mwakenda kumugenza uge kumutembelea. Uliko kienda kwa rafiki yako kumutembelea. Aka kusimana. Ana kusimana ama ana kupatia chakula. Ufu ya nasangura kukufuka. Na ukidoka hapo baadaye anaanza tena kukufuka. Uyu mtu kila siku anatanga anatanga. Sasa huyu mtu kila siku anakuja hapa anakuja hapa. Ani wafikije nitoke. Hapa ndo kwenye amewekea token yake hapa. Urukundo baratimbe. Upendo umepotea. Urukundo baratimbe mwanangu. Uwe upendo umepotea mwatu. Shenge la Imana. Kanisa la Bwana. Tuwe na urukundo. Tuwe na upendo. Tukunda ni huko tulingana. Tukundane jinsi tulivyo. Tukunda ni bali bali hanze. Upende hata na majirani ambao. Wale wote tutinjira hapo wakunde. Wale wote ambao tushiriki kwa pamoja watu wapende. Nuru ta wakunze bazokwegera. Sasa kama uwapende hawawezi kukusogelea. Chanje bazoza kujyo shengero ya usengeramo. Je, wanaweza kuingia katika hilo kanisa kama uwapende? Alikubera kirukundo. Lakini kwa ajili ya upendo. Bashora kukuza. Wanaweza kuja kushiriki na wewe. Amen. Amen. Mama shengero kugira urukundo, kanisa la Bwana, tueni na upendo. Kugira ngo rushobore ari Imana ishora kuguhaya ni kwa ajili ya urukundo wao. Unajua Mungu anaweza kusamehe vitu fulani kwa ajili ya upendo wao. Urukundo wewe utakukunda wageni wawe. Ule upendo ambao unaonesha kupenda marafiki zako. Umuziki kama ukugaburira. Ile ambayo unaonesha kwa kuwagabia. Umuweza kugeza wewe abuda akazataka dafise. Nuone hicho fise kumshie. Kama mwezio hana atakazi, basi tafuta hata kidogo na yeye umsaidie. Hizo ni nani hero kaburi Kongo. Na hayo nimeyakumbuka nitoa Kongo. Nibukako mutama barashora kufuata kwa miezi mikuru. Bakaba agangi mbele change ina. Nakumbuka wazee kulikuweko na wakati wa fete walikuwa wanachukua hata mbuzi wanachinja ama ngombe. Aliko muri baje abantu bazi ko bataronze batagiye kugurizo nyama. Na lakini kwa wale ambao wanajua fulani anaweza kupata pesa za kununua mbuzi wala ngombe. Bara kataga choyo akashira mga sahani ngoshira na aka. Walikuwa kwa watu walikuwa wakiwambea na wao hata sehemu kidogo. Ngotwarira ninaonaka. Fulani chukua hii mpelekee mama ya fulani. Imani inakuhenza bila kuja kose. Kweli huyo mtu Mungu anaweza kosa kumbariki kwa hiyo ameleta. Ni kwaomba inuhenza kile. Lazima Mungu ambariki.
Nacho gituma ya tuli nizao tuwa adigie mbuzi. Nandiyo sababu alindela kutulina mahali pote tumeenda. Hapo mwana kwa achile mbibu likomei. Hapo natuona tumepita mambo mengi. Aiku imana ni mguru. Lakini Mungu ni mkuu. Ya vituli inda. Alindela kutulina. Hapo tuja hozi. Mahali pote tulikoenda. Alikuwa pamoja nasi. Nungo tuitunga na vikuri. Kwa sababu tulijaribu kulinda vizuri. Tuitunga anye. Tulijaribu kutengeneza vizuri. Kwa sababu mgenza wikikuu. Alichua. Sasa kuomba mwenzio msamaha kuna kitu ambacho utakuwa umekosewa au umepungukiwa. Ubike ga. Kwa nini kuweka? Reka tuanze tumarudi katoyo. Acha tushuke kidogo. Alipo ndio kwa watendaji kwa mwili anga ni Mungu mwenyewe. Naona niko na wachocha lakini vumilieni. Tulimkurangiza tunatamaliza. Reka tusome aliko lino wa mbele. Twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Aliko lino wa mbele 13 uele kwa mrongo wa kane. Tukeza kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia kwenye mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza. 13 mstari wa 4. Nisomele pastor waje. Tunasoma katika jina la Yesu. Uchongeza na ujitegure. Upendo, uvumilia. Ufadhili. Upendo au usudu. Upendo au takabari. Au jivuni. Amen. Ebu wata nirudi tena kidogo. Fige pasada. Upendo, uvumilia. Ufadhili. Upendo au usudu. Upendo au takabari. Au jivuni. Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii uzalimu, bali huifurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen. Wakubiz. Kaduwe uchongeleza nawe. 1 Corinthians 13, chapter 4 through 7. Love is kind, love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. Does not revenge its own way. Is not irritable and keeps no record of being wronged. It does not rejoice at my injustice, but rejoices whenever the truth wins out. Love never gives up, never loses hope, is always hopeful and endures through every circumstance. Amen. Amen. Shangiro tibana kwa tumbis. Kanisa la Bwana, nafikiri tumesikia. Atukundo nokwihangana. Upendo ni uvumilivu. Nurara ito yoda kukore vyose. Usitazama yale mwenzio amekutendea. Nokwihangana kubyo byose akukorera. Ni kuvumilia kwa yote ambayo amekutendea. Ukamkunda. Ukampenda. Ukamwere kurukundo. Ukamwisha upendo. Ukora aragiri kige. Iba za kudodo umono kuna mkirie nabi. Inafika nafasi ama munda ambapo yule mtu anajisikia kwamba amekutendea vibaya. None akandeka kanji. Akarafugisha. Na andaki mwagibona mu. Sasa anaanza kujiuliza mbona huyu mtu. Hata kama nimemtendea vibaya. Anaendelea tu kunisemeza. Anaendelea kunifanyia vizuri. Ilikuwa nichiibwa kwenyenu. Niyo inakuwa nifundisho kwake. Ashora kuvinduka nabi suriye. Na anaweza kubadilika bila kurudi tena kwa yale. Nukwiyanga na mukundo. Katika upendo ni kuvumilia. Nukwizigira byose. Ni kutumainia yote. Urukundo. Upendo. Na kurali ni mungu na mkwaye namba. Hakuna kutazama yale ambayo mwenzako amekutendea. Oja namba. Hapana. Mwene kurukundo kudanyene. Mwoneshe tule upendo wako. Kuhihangane kurukundo kwa hawe. Umilie katika upendo wako.
na uzoona ifti tu mukoreje atori wona kada zoino na yeye ataona yale ambayo umemtendea na yatabadilika kandi lizoneze imana na tena atamfurahisha Mungu mega imana kwa ikoreje vya Je, Mungu mbona umemtendea makosa mazambi? Je, mnaakubalira kani kwako zibidi birekeje na nakubali kutusamea na tumefanya mazambi makubwa sana zaidi. Aremeranitanga kumusaraba baramwica baramuhamba. Akakubali hata kujitoa kwenye msalaba akisulubiwa. Arondera wewe kukira na akitafuta wewe ili upate kupona. Wega na wewe ulikora nivyo sasa na wewe uweze kufanya hivyo kujenga ngoroni kibanza mwisho ili uweze kupata nafasi mbinguni. Wewe tuitwa wa Kristo waweze kutu sasa tutaitwa wa Kristo kwa hali gani? Umu Kristo atihangani Kristo asiyevumilia nukwama tuihangana mwili vyose tubaki tukivumilia katika yote na imana izo tusumbusha na Mungu ata tusaidia. Leka tuwaandanye. Tuandelene. Nune, nagomba tufuwe katoi. Nitaji, tusemezani kidoko. Mbegu kuihanga na kufakuki. Je, kufumilia, kunatokana na nini? Ukuihanga na kufakuki. Kufumilia, kunatokana na nini? Ukurukundo, bifakuki. Ama kuwa na upendo inatokana na nini? Hasira. Ishavu. Kutokuwa na upendo inatokana na nini? Hasira. Kugirishavu nirenze. Kuwa na hasira ya zaidi. Kugirishavu nirenze. Kuwa na hasira ya zaidi. Na mimi tukira ngo nitu shavure ngo nilinde nileka. Na Biblia inasema tusio wenye kuasirika kuanzia asubuhi hadi pale jua litakapoingia jioni. Nono maze kuili kwa shavu litakuvua mgongo, litakujaliki. Sasa kama hiyo hasira inabaki ndani mwako itakuzalia nini? Kisasi. Nukumishura. Itakuzalia kulimpisha. Na beshi. Sivile. Unashavura kanu kuenda kumishura kwe muna ngini. Nani tomishu? Utasirika mpaka pa utasema kile ambacho minitendea lazima na mimi ni mtendea. Bega tuwa hindu kore ni manu tikuri. Sasa tutakuwa tunamitendea Mungu vizuri kwe. Bega umulete akibu mirangao tabulishi nukamuleka. Alichuwa. Sasa ukimuanja tu hivo hivo. Je kutakuwa kitu ambacho kutakuwa mbacho. Bega nangire satani numucha. Shetani uyu mjanja. Tumena kwa satani atusuka mbio mbio tu twili twili tumulie tumulishe na wewe ndio kosa. Tujue kwamba ni shetani ambaye anatusukuma kuingia katika hayo mambo ya kulipisha kisasi. Ndio sitiza. Na hayo sio mazuri. Uchungu ububabare mu mutima. Uchungu wa mahuzuni moyoni. Kuburu rukundo bisana iki ububabare mu mutima ukikosa upendo inaleta ndani ya moyo kuwa na huzuni ndio haira bisana ububabare mu mutima kutokusamea wengine kunaleta huzuni ama uchungu ndani ya moyo ndio nakukia umfuate ngama haya niko nakwambia uyashike kabisa na samani ndio haira bisana ububabare kunini mu mutima kutosamea kunaleta huzuni mwingi sana ndani ya moyo. Na ndicho kitu kwa wanu mechi wakuhara. Na ndio sababu wengi wanaugua magonjwa. Wakuhari kwa razitanu kani watazi awa zanuti. Na wanaugua magonjwa mengi kwa sijui chanzo cha magonjwa hayo. Ukazamu mfu kwa imutima. Na unasikia ninauma moyo. Ukazamu mfu kwa ipande sile. Unasikia ninauma pati sile. Kao kani wanu mkome hii. Na mbeleni ulikuwa kwa mzima. Hadi nalakiru mutima ni kiru vikome legozi. Hacha niwambie moyo ni kitu kikubwa zaidi. Kitu kikansu mungu. Ni hiyo ambayo inatawala mwanadamu. Akushira kosi kakubabashe, ukakashira mutima, ikumawa efekti mutima wawo. Sasa kakosa kadogo kakikuumiza na unatia ndani ya moyo, basi kanaribu moyo wako.
Itafika wakati sasa ukikasirika kadogo unasikia kiroho kinapasuka kinavimba kabisa. Ukatugira kubitoro bagapima bakabura. Nanga kwa mganga wanapima wanakosa magonjo. Kama wanakugira ku mtima wawe nubeze kwa abandi. Ama wanakuambia basi roho yako haiko sawa na roho za wengine. Wasite ku mtima byose byo babusha kuzeko. Waruze ku mtima ushirani nzigo. Ni kwa sababu umechukua yote wamekutendea mabovu kaweka ndani ya moyo wako. Ku mtima wamaze kuona ni kafisa vinyi. Sasa moyo wako ulisharibika kabisa sana. Inakosa ndugu. Sasa ndugu kabisa. Leo kaza kumva kwa kwali mtima bagera ukore. Sasa unasikia unaugua moyo unataka kuguse. Peka mkele zanje. Kwa nini isipaji atanzimbabazi? Unachaza mbabazie. Sasa mpendwa kama mtu anaomba msamaha. Pana msamaha. Umutima maze kuonoka. Baba nubose ma utasabye kigongwe. Aramo bipfirie ari abandi bakiriho. Sasa basi mwabara hariye moyo wako tayari umekwisha kuafirika. Bishoma kwenye ngusari kigo icho chako wagirie wasichora kuhali. Urumo Kristo. Kristo anasema hiyo dhambi umenitendea siwezi kusamehe. Mwende uko kiro mtima ni kugira kuti. Ukiro mtima chani zongora nizimu kugigo bando kukoriki. Sasa kupona hiyo roho ama hizo shida ambazo ziko katika maisha yako ni kufanya nini? Ni kuiruka au usuta aliye? Ni kukumbuka wale wote ambao kuweza kuwasamehe. Baada ya usuta aliye? Wale wote ambao kuweza kuwasamehe. Ukageni kawasari kigongwe. Ukaenda sasa kuwaomba msamaha. Ukawasari kigongwe wote. Ukaomba wote msamaha. Hapo katunganya mubindi bindi bwo warakoze. Alafu katengeneza na mambo mengine yote ambayo ulikuwa umeyafanya. Hapo kenda kwa senzi. Baadaye nenda kwa mbaji. Bafuka mashamba mbili kwa kukiza. Alafu watasema maneno mawili tunaoona pona. Kuko imani na yeye akuhalie kuko wasadiki gongo. Kwa sababu Mungu atakuwa amekusamehe kwa kuwa na huu nisamehe. Imani ya Buharie ya mwali ya kuogesha na maratso kuko amaze kuiokora. Bwana alikusamehe na kuosha kwa damu yake kwa sababu tayari umekuwa umejifungua. Kukizo leo twige kusage ikigongo chengero kimani. Kwa hiyo tujifunze kuomba msamaha ama twige kusage ikigongo chengero kimani. Tujifunze kuomba msamaha. Bali twige kusage ikigongo. Waimbaji tujifunze kuomba msamaha. Reka tuandani acha tuendelee. Aliko mwiha gani ndimo kumaliza. Lakini vumilieni punde tunamaliza. Nuko nalinyonda ndabakunda kose nenda banyote. Kwa hiyo jinsi nawapenda nilikuwa kabisa na hamu na nyinyi. Reka tusome Waebrania aba Hebrayo chumi tuwele kumurungu, kumurungu mwe chumi ni mwe. Tutaenda kwenye kitabu cha Waebrania, sura ya kumi na mstari wa kumi na saba wa Waebrania. Kusoma katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zao na uasi wao sita ukumbuka tena kabisa. Amen. Ati wili nani? Ukitubu. Ukina na vikuri. Ukitubu kweli kweli. Ifyaho vyawe imana nizomdiru kanaga. Dhambi zako Mungu hata zikumbuka tena. Imana nizo liku paru urako. Mungu hata kuhisabilia tena zambi zako. Amen. Amen. Nuko lero tukwile kuta tunagiri kikuri yana. Basi ni hivyo wapendwa tubaki tukisameana.
kugira ngo ibyaha imana ntibiduhara ureko ili Mungu wetu asiweze kutuhesabia na sisi dhambi zetu. Eka tusome 18. Tunasoma kwenye 18. Basi ondoleo la hayo likiwapo hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Amen. Hariri. Hakuna mengine tena. Yosi mara ya hariri. Yote Mungu atakuwa amesahau kabisa na kusamehe yote. Tuse tulihana. I am going to go to the house. Ama tunataka kusenga tuchishize mu kitabu cha Zaburi. Tutakwenda kuomba tukipitia kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi kata nilo kitaruna na linwe kwenye Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 dutangure duhere ku murongo wa mbere dushike ku murongo w'indwi. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza. Nasaba ko pastor Mwanje aliwe aza kutusomera ishengesho. Atatusome hapo. Mali kwa Yesa. Tunasoma. Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Amen. Amen. Reka ndugu makanya. Basi tumekupa muda. Uiyumvire au pasa tikibongwe. Ujifikirie kwa wale ambao kuweza kuomba msamaha ama kuwapa msamaha. Kukira mbimana ikukure kufyoze. Ili Mungu aondoe yote. Kukira mbimana ikuharire kufyoze vitasuliyama. Ili Mungu akusamehe yote. Nazi nanumwe yonguri kinu cho kunda hali yanga yonguri kinu cho kunda. Hakuna mtu mmoja ambaye naweza sema anakosa kitu cha kutokusamea. Na nume yonguri kinu cho kunda hali. Hakuna hata mmoja ambaye naweza kusema hiyo. Na nume ya shafu nanga hali kwenu. Hakuna hata mmoja ambaye akasiriki kati yetu. Tulaame kusho kura kwa chumi kutuza ni umutima. Tazame asira zetu zisiweze kutuletea magonjwa ya roho. Mimi tuuze kuja mugani kiimani. Isisababishe tukose ufalme wa mbingu. Tunakuwa ikaze hero. Basi tunakukaribisha. Wegele nga kukira ngu awakuzilima na ufashe. Kama upo karibu ili watumishi wa Bwana wakusaidie. Mbega wala sabi kikuongwe ugezao. Je, uliweza kuomba mdukugi ya msamaha. Mbega wala sabi kikuongwe umugawo wawo. Je, uliweza kumpa msamaha mme wako. Mbega wala sabi kikuongwe musata wa mshikao. Je, uliweza kumpatia msamaha mdugu yako. Uyuru mwanya wawelero. Uni mda wako. Kukira ngowe kereka hapa kusengere. Ili mshikiri hapa wakusaidie. Chunguza, uni chunguze, Bwana Yesu nirakumba, uni chunguze, uni chunguze.